Sayuni masikani ababa kuomba kwa roho e baba unirehemu nami Yesu na kuomba kwa roho e baba unirehemu nami kai Baba unirehemu nami kaisa Sayuni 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 masikani ya baba Kuomba kwa roho e baba unirehemu nami Yesu Kuomba kwa roho e baba unirehemu nami Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Mungu Na kuomba kwa roho, baba unirehemu nami Maubiri na maombezi, fuatilia vipindi vya Mzee wa Upako kupitia YouTube channel yake, Mzee wa Upako TZ. Na tujua sanamu atuabudu na Mungu wetu anaweza kutuokoa. Waacheni wapo zikafua, nye mwende mkaubiri ya bari njema mbele watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kurasa zake za mitandao kijamii, Instagram, @mzeewaupako_TZ, Facebook, Antonio Lusekelo, au Mzee wa Upako TZ. Mfuatilie sasa Mzee wa Upako kupitia YouTube, Instagram na Facebook. Watashindana lakini hawatashinda. Kipindi cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na watu wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754-60-60-82. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni. Namshukuru Mungu sana aliyekupa neema na kibali cha kuweza kushiriki ibada ya maombezi Jumapili ya leo. Ili kuharakisha kasi ya utendaji kazi ya Mungu Baba kuhusu maisha yako wewe, nasema ile kasi ya utendaji kazi ya Mungu kwako itaongezeka sana, kwa sababu tumesema ni mwaka wa viwango. Mwaka ujua uishi leo. Kwa hapo kule kwenye vikao, wakikaa vikao wanasema, ah, wewe shetani umeambiwa lile jambo usiguse. Sema, ah, naendelea kulishikilia maana umesema ni mwaka Mungu. Subiri kwanza mpaka mwezi wa 9 labda wa 10 ndio ndaachilia baraka za mtu huyu. Maana wao wameungama wao kwamba ni mwaka. Wenyewe wamekiri kwamba ni mwaka wa viwango. Kwa hiyo mwaka bado. Kwa hiyo tumesema tunaweza samzo kwa kumesema nani na wao. Kwa nini wao ni wako wengine? Rafiki niko peke yangu, tuko wengi hapa. Tumesema ndio. tumesema kwamba sasa nabadilisha gia angani ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa ahadi za Mungu Baba kwako.
hatuna maungamo ya mwaka mzima. Maungamo yetu yatakuwa ni kila wiki, ni wiki ya viwango vingine. Ikifika wiki ya kwanza mwezi wa nane, ni wiki ya viwango vingine. Ikifika wiki ya pili mwezi wa nane, ni wiki ya kwenda viwango vingine. Ikifika mwezi wa tisa, wiki ya kwanza ya pili, ni wiki ya viwango vingine. Tukienda kule mbali, mwezi wa kwanza ni wiki ya viwango vingine, si wa 12. Na nakuhakikishia 120% ya maombi nitakayo kuombea wewe yana ndio za Mungu kibao. Yale ambayo hayatafanyika wiki hii kwako, ujue wakati haukufika au wewe haukujipanga vizuri kwenye kupokea. Lakini yote niliyosali na kuomba Mungu wiki hii, na 120% yatafanyika, sio 100, 120. Yale ambayo yatafanyika ni yale tu ya kwamba labda wakati haujafika, wakati wa Mungu haujafika, au wewe imani yako hii ukuchaji vizuri. Shetani sintomwachia hata senti ya mwisho. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliusii umma wa Uislamu kwamba kwa siku Muislamu asali mara tano. Lengo lake lilikuwa ni kumbana pumzi shetani, kwamba lazima Muislamu usali mara tano. Maana kasi ya majini na mashetani kuwashambua ni kubwa. Mkisubiri msali kwa wiki mara moja kama Yahudi, mtakwisha nyinyi. Mwe mnasali swala akbar asubuhi, akbar mchana, akbar usiku. Shetani sio kumchekea. Shetani sio kumwambia tukutane baadaye. Ukimwona shetani ni pale pale unamshughulikia, sio kumwambia baadaye. Na ninakwambia, amini usiamini, sadiki usisadiki, mashambulizi haya shetani hata kwepa hata kidogo. Mambo yote ambayo tumeyapanga na Mungu Baba na kukubaliana, shetani hata nusurika hata kidogo, hata kidogo. Sasa wewe utapokea au hutapokea, hiyo sasa swala lako wewe. Ana punda unaweza kumpea kunywa maji, lakini kunywa maji punda ni utashi wake. Sio bana? Unaweza mtu kumpelekea ugali pale asili, utafanyaje? Amekataa kula, utamlisha? Utaweza? Uwezi. Yale ambayo hatafanyika ni wewe maeneo haya hujawajibika au wakati hujafika. Lakini wiki hii haitapita bure, nakwambia. Na wiki ijayo haitapita bure. Na wiki ile haitapita bure. Afu ile ndoo ya maombi kisha kujaa, kile kikombe kijaa, vile vitasa viliba, maandiko yanasema Bwana atamimina. Wakati ukifika, maungamo yetu yote ya mwezi mzima, ya mwaka mzima, wakati ukifika, kani mwakani au mwezi wa 12, yote yote radi zitapiga, umeme utawaka mangani huko. Haleluya, haleluya. Maji ya ziwa Tanganyika yatatulia au yatacheza kwamba wewe bwana, wewe Mungu mzuri. Niko nasikia juzi watupigeni simu, nabii anawasikiliza. Kila ukiingiza pua tu unaambiwa umerogwa. Mimi naumwa tumbo, kuna uchawi juu yako, njoo kesho mwe nabii. Mimi biashara mbaya,
umerogwa, njoo kesho mwe nabii. Mimi kishwa kinaumaga usiku, umerogwa. Ukiingiza tupua yako umerogwa. Yaani kuna maji mengine wewe ndio umerogwa tu. Ah, bwana wewe. Mengine ni wewe hujawajibika. Yaani wewe usikiza, yaani ukigusa tu pale, mtumishi wa Mungu nahitaji naona umefungwa na uchawi. Kesho mwe nabii. Ah, mimi miguu siwe inawashaga usiku. Naona umerogwa. Wakati ya miguu inawasha usiku, inachoma miguu, sio kila tatizo linajibu moja. Mwingine tu madini mwilini yamepungua. Si mtu mwambie tu twanga kitunguu saumu kunywa. Mimi macho yananiuma sana. Kiani kila macho yananiuma. Huna au umerogwa? Huyu mwingine macho anamuuma, anapikia kuni za mkuni moshi ndaga. Yaani kila ukigusa tu, nabii umerogwa. Ni biashara mbaya. Aulizi unafanya biashara gani, umerogwa. Pengine anachukua nazi Dar es Salaam, Mbeya anaita Dar es Salaam. Pengine anachukua ng'ombe Dar es Salaam anapeka Dodoma. Yeah, umerogwa. Sio kila tatizo. Mimi naambia ni hivi, mnisikize, shetani alikuwa na nguvu kiasi hicho hakuna ambaye angepona. Shetani amebanwa kwa kweli. Anapumulia mashine. Shetani yuko ICU kule. Shetani yuko ICU kule. Anasubiri tu hukumu ya jehanamu. Hana nguvu kiasi hicho. Ana nguvu kwa hao wazembe. Leo kwa mtu wa Mungu kabisa kabisa, shetani hana nguvu. Hana lolote. Shetani ni kushinai. Shetani ni kushinai zine kiahua. Hana lolote. Wala mimi sisemi shetani saizi ya Mungu. Hata mwenyewe shetani sio saizi yangu. Shetani sio level yangu, level ya manabii na mitume huko. Mimi namuelekeza tu, nenda huku. Nimesema nenda kule. Hapa toka. Ah, mzee wako, sitongee, hamna cha kutekeleza amri kwanza, mazungumzo baadaye. Na ndio maana wiki hii wewe inaanza kesho Jumatatu. Nakwambia hautatoka mikono mitupu. Jungu kuu alikosa ukoko. Hautakota, hautatoka mikono mitupu. Haitakuja kutokea na haitatokea. Nasema wewe. Na ikifika Jumapili ijayo ni tutaomba kama je kuomba. Mnasema mzo upako once more. Tunaomba kama je kuomba. Sina shanga hawa jamaa wachoke tu. Kila siku nitoke nimeshindwa. Hata kama ndio. Wewe. Wewe utasikia tu shuhuda. Wewe unafikiri Mungu alishindwa kumpa mtoto yule nyagao wa miaka yote 20 wakati wa kufika tu. Naye akaamini wakati wa kufika. Sasa Mungu amejipatia utukufu. Watu washangaa miaka 20, 24. Si Mungu alikuwa anajenga mazingira ya kutukuzwa. Na mimi nilikuwa nabii wa uongo nikasema umerogwa. Ndio nikasema umerogwa wewe. Yule mnyamwezi figo zimeharibika zote. Na mimi nilikuwa nabii wa uongo nasema wewe unafanya biashara ya madini umerogwa. Sasa wewe tuombe Mungu. Uchawi nini? Uchawi kitu gani? Uchawi sisimizi tu. Wala msihangaiki kuhusu uchawi. Wala sisumbuki. Ni kuuzima tu kama mshumavu. Na wewe hivyo hivyo tu. Mtu akwambia wewe biashara yako mbaya umerogwa, mwambie baba nabii, kwangu kuna uganga wala uchawi. Utakao fanikiwa. Usinijaze maisha ya hofu ya kwanza kuogopa nguvu za giza zaidi ya kumhofu Mungu. Hofu ndio nayo.
ndaitumia kumhofu Mungu tu. Na Mungu asahau maombi hata siku moja. Hata kama hujakaa sawa, iko siku Mungu maombi ndio kuombea, atayajibu tu. Atayajibu tu. Atajibu tu. Maana yeye alinituma nikuombee. Akasema wewe ni upa kazi moja tu duniani, nilikuleta kwa ajili ya kazi moja tu. Kuombea watu, kuwahubiri na kuwafundisha, kazi tatu tu. Ya mwisho nakupa hii ya kwako, utaniabudu. Wewe ndio kazi yako. Kwa hiyo nilizaliwa kwa ajili ya kuombea tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamkabidhi mwanae Sulemani utawala ule. Daudi alitawala juu ya Israeli, alitawala miaka 40. Miaka 7 aliongoza nchi toke Hebron. Miaka 33 aliongoza nchi toke Jerusalemu. Daudi akafa. Daudi alikufa mwenye umri mwema sana. Daudi alikufa hali ameshiba siku. Alikufa akiwa mtu mwenye mali nyingi sana. Daudi alikufa akiwa bado mtu mwenye heshima. Na mwanae Sulemani alimiliki badala yake. Alikufa ameshiba siku, mwenye heshima nyingi, mwenye mali tele, na alihakikisha mtoto wake Sulemani anamiliki. Anamiliki. Milikisha watoto wako nchi hii. Kwa kununua mashamba Kilosa, kununua mashamba ya pamba Mwanza kama inawezekana, kununua mashamba ya Mkongwe Tanga, Mkonge Tanga. Milikisha watoto wako nchi hii. Ndio. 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 Kwa kuwapa elimu. Usikubali watoto wako wawe daraja la tatu. Pambana watoto wako wawe daraja la kwanza katikati ya Watanzania. Habari za Daudi mfalme. Mwanzo na mwisho wake. Angalia zimeandikwa katika tarehe ya Samueli muonaji. Samueli muonaji. Mtu anayeona haweki ilizi kwa nyumba za waumini wake, akasema Mungu anaonyesha kuna uchawi. Huu ni uhuni. Samueli alikuwa muonaji. Muonaji hapangi kiwango cha kumuona ofisini kwake. Kama ana nafasi aseme sina nafasi. Lakini asikwambie bila 200,000 huwezi kuniona. Haiko vile. Haiko vile. Katika tarehe ya Nathan nabii na katika tarehe ya Gadi muonaji, Biblia inataka ushahidi, inataja watu. Soma mambo ya Sauli, Samueli. Soma kitabu cha Nathan na Gadi muonaji. Pamoja na kutawala kwake kote, nguvu zake nazo alikuwa nazo, zile zamani nazo. Zilizompata alikuwa nazo, na Israeli wote na ufalme wote walikuwa na nguvu zake Daudi, zile za ujana wake zilibaki juu ya nchi yake. Daudi hapa, mambo muhimu ya historia, anatumia masaa zaidi ya 12. Hawa ni mashujaa. Hawa ni wapiganaji. Hawa ni mashujaa. Anaiandaa nchi. Anaijenga Israeli nyingine ya miaka 40 ijayo chini ya uongozi wa Sulemani. Sio mambo tu. Mimi kile kipata kazi nafukuzwa. Umerogwa, njoo mwone nabii. Sikoza ni upumbavu. Maisha, soma Biblia hii. Haya mambo ndio wenzetu wana
wanakwenda kusomea miaka mitano, sita, saba ya uongozi kule Mzumbe. Lakini Daudi aliongea siku nyingi. Hao ndio wanakwenda kusomea Marekani uongozi, Marekani si college gani. Lakini hao wazee waliona miaka mingi 3500 iliyopita. Haya, na kutaka usiogope, usifadhaike, sababu nyingine kubwa ni kwa Mungu wangu atakuwa na wewe. Moja, hawezi kukupungukia. Hawezi kukupungukia. Pili, Mungu wangu huyu hawezi kukuacha. Maana nia ya Mungu kufanya yote haya, asikuache, asipungukie, anataka uimalize kazi ya utumishi huu aliyokupa. Akikuacha, akikupungukia kazi ya utumishi hii, hautaimaliza. Ili umalize utumishi huu ukiwa salama, hata kuacha mikononi mwa adui. Hata kupungukia, atakuwa mfadhili wa bajeti yako ya nchi mwaka hadi mwaka. Hataiishe kazi hii inayokupa. Kisha Daudi akawaambia kusanyiko lote, Selemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, peke yake, peke yake Mungu amemchagua. Selemani mwanangu, Mungu amemchagua peke yake. Kuna upekee kwa Mungu. Ndio maana mnasema kuna fingerprint. Hicho kidudu gumba hata mamako hana, hamfanani hata na mamako alikuzaa. Ni chako peke yako. Peke yako. Ile saini ya kuchora wanaweza kaiga, wakafoji ile ya kuchora, lakini fingerprint ni mwisho wa maneno. Unayo peke yako. Peke yako. Peke yako. Peke yako. Ndio kuleta pale wewe au mimi au wewe ni watofauti sana. Anakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, bado ni mchanga katika mambo ya uongozi. Pili, hii kazi ni kubwa sana. Na kazi hii si ya mwanadamu, ila kazi hii ni ya Mungu. Ndio changamoto za mkabili. Kazi kubwa, yeye bado ni mchanga, na kazi hii aliyopewa ni kazi ya Mungu mwenyewe. Nachowaomba mumsaidie, msimvunje moyo. Lakini mimi mwenyewe ili kushiriki kwenye kazi hii kwa uwezo wangu wote, nimeweka akiba nyumba ya Mungu wangu, nimeweka akiba dhahabu. Nitakuwa na mchango wa dhahabu za ujenzi. Vitu vyote vya dhahabu ambao nilipata katika utawala wangu, nimeweka akiba kwa ajili ya kazi ya nyumba hii. Nimeweka chuma, nimeweka miti, vitu vya rangi vya samani, nimeweka mawe ya samani na kila namna ya malumaru tele, nimeweka akiba. Simwachi kazi peke yake. Nilikaza kujenga tu, lakini akiba ya ujenzi huu utakaoendelea nimeiweka tayari. Na ninaikabidhi nchi vitu vyangu hivi vitumike kumjengea Bwana madhabahu. Nami tena kwa kuwa nimeweka nyumba ya Mungu wangu
shauku yangu mimi na shauku sana. Nimeweka dhahabu hizo na kadhalika na kadhalika. Nimeweka talanta na vitu vingi tu vya thamani. Ninachowaomba, dhahabu kwa vitu vya dhahabu na fedha kwa vitu vya fedha na kwa kazi za kila namna zitakofanywa kwa mikono ya mafundi, ni nani basi mtu mwingine anataka niunge mkono kuisaidia kazi hii ili isimame? Daudi anasema, nani miongoni mwanyu wakuu hapa anataka niunge mkono? Mimi kwa sehemu yangu nimetenda. Tusimwache Selemani kila kitu, tushirikiane naye kuhakikisha kazi hii inaendelea. Watu waaminifu wanyofu, ndipo wakuu wa bali za mababa na wakuu wa makabila za Israeli na maakida wa maelfu na mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao wenyewe, wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Bwana dhahabu talanta 5000, dalkon 10000, fedha talanta 10000 na shaba talanta 10000, na manemane na chuma talanta 100000. Na wale watu walionekana kuwa na vitu vya samani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mikono ya Aliel Mgereshi. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wamemtolea, wametoka hiari yao wenyewe, kwa sababu ya utimilifu wa mioyo yao, wametoa kwa hiari yao wenyewe. Wakafurahi, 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 maana wametoa kwa hiari yao wenyewe, wamesapoti kazi ya Mungu. Wakafurahi, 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 wakiamini kutoa ndio kupokea. Sio wakati wa sadaka ndio unajiuliza hivi, nimetoa leo supu ya samaki zimbaki 5000. Furahi tu, maana utalipwa mara 100 katika ufalme wa Mungu. Sadaka na masharti yake, masharti yake ni furaha, masharti yake kwa hiari yako mwenyewe. Wakafurahi watu hawa. Daudi naye akafurahi furaha kuu mno. Kumfurahisha kiongozi wa umma kama huu ni baraka. Kiongozi mkubwa kama Daudi amefurahi, maana watu wametoa kwa hiari yao wenyewe. Furaha ya Daudi haitaacha kuwa baraka kwao. Daudi pale pale akashika mwendo, akamhimidi Bwana mbele ya mkutano huo, mbele ya umma huo wote, akasema, uhimidiwe e Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza ni wako, utukufu ni wako na kushinda na enzi, maana vitu vyote vya mbinguni na duniani ni vyako, ni ufalme wako. Hizi hela umenikopesha tu, lakini ni za kwako. Haya magari umeniazima tu, lakini ni ya kwako. Uweza una wewe. Mungu hata leo akiamua kukuwezesha, akiamua tu, akiamua tu kumfurahisha, yo yo yo, mambo bam bam. Kushinda kuna Bwana Mungu, kuna Bwana Mungu wetu. Kushinda kuna Bwana Mungu wetu. Kushinda kuna Bwana Mungu wetu. Utukuzwe. Wewe ni mkuu sana kuliko vitu vyote. Moja, heshima na utajiri kutoka kwako. Heshima na utajiri chimbuko lake ni wewe. Kwa Mungu huyu, mimi Anton Lusekelo, ndajibembeleza sana, maana ndio chimbuko la heshima yangu, ndio chimbuko la utajiri wangu. Madamu nina Mungu huyu, utajiri ni saizi yangu.
maana na Mungu ambaye si masikini. Naona hafurahishwi na umasikini wangu. Kuko ni tajiri, nitakuwa sehemu ya utajiri wake. Wewe ndio unayetawala juu ya vyote hivi, wewe unatawala. Anasema mfalme huyu anakiri kwamba anayetawala ni wewe. Na kwenye mikono yako kuna uwezo. Tena kuna nguvu. Kuwatukuza wote na kuwawezesha wote. Mkono wake una uwezo. Una nguvu kumtukuza Masai pale Orekashima siji. Kuna Mungu na nguvu. Kuna Mungu na uwezo huo. Una nguvu hizo mkono wa Mungu. Akiamua kwamba wiki hii lazima twende viwango vingine, akiamua, mkono wake una uwezo. Mkono wake una nguvu. Daudi msihini. Daudi mwanana wa moyo. Akasa Mungu na kushukuru. Na kusifu sana. Kwanza mimi ni nani? Na watu wangu ni kina nani? Sisi ni bure tu. Hata tumekutolea wewe mwenye vitu vyote. Sisi ni kina nani? Maana sisi duniani tu wageni. Tunapita tu duniani. Tu wasafiri sisi. Kama baba zetu. Sisi ni kivuli tu. Miaka yetu ya kuishi duniani haina taraja. Duniani si mahali petu pa kukaa. Tunapita duniani. Hata manyumba yanapita. Magari yanapita. Heshima zinapita. Lakini zikipita, ye Mungu Baba, hayo magari yakipita, yapitie kwangu. Hii vya dunia vinapita sawa, hivi vipitie kwangu. Si ndio jamani? Nyumba zinapita, zipitie kwangu. Iwe injili nyonge hiyo, si vinapita. Kamhubiria babu yako, sio mimi. Umesikia unaambia wewe una adabu. Mimi nataka magari hayo yapitie kwangu. Wewe ukifika usiku kwa mke wako, ndio umbege mke wako kule. Unatana moyo wa kumbavu atupe mke wangu. Usijali mke wangu. Usione wana magari wenzetu, wana nyumba. Sijui watakufa siku moja. Vinapita vya dunia. Mke wako ndio kampigia gadisi hizo. Afu mnamalizia kuimba basi. Basi mke wangu tuimbe wimbo tulale. Simtembe mbugari mtajua nyota utaipa nini. Mimi nasii kwa jina la Yesu aliye hai. Heshima kama iko duniani, japo unapita, lakini pitia katika mikono yako. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe unajaribu mioyo. Na wewe unapendezwa sana unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimetoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha ya watu wako waliopo hapa. Nimeona wakifurahi maana wamekutoa kwa hiari yao wenyewe. Ee Mungu wa Ibrahimu. Ee Mungu wa Ibrahimu. Ee Mungu wa Isaka. Ee Mungu wa Israeli. Jambo hili ulilinde. Ulilinde jambo hili. Milele na milele. Katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako. Sikiliza. Jambo hili ulilinde katika fikra moja. Katika mioyo mbili. Ya watu wako. Ukaiongoza mioyo yao kwako. Nikasema leo, ee Mungu wa Julius Kambarage Nyerere. Maana afikiri Nyerere alikuwa peke yake, na alikuwa na Mungu. Mungu uliyemsaidia Kambarage kuongoza nchi kwa miaka zaidi ya 20. Mungu uliyemsaidia mzee Karume kuongoza Zanzibar kwa miaka aliyompa. Mungu uliyemlinda Chifu Mkwawa na nguvu za kijeshi za Wajerumani. Maana Mungu alikuwepo.
Mungu alikuwepo. Mungu alikuwepo hata upande wa Nebukadneza, Mungu alikuwepo. Ndio. Mambo haya Mungu yalinde. Ndio. Na Selemani mwanangu, umpe moyo mkamilifu ili ashike amri zako, shuhuda zako, shuhuda zako, shuhuda. Nimeweza kusema Daudi akamwambia kusanyiko lote haya, kusanyiko lote haya, mumuhimidi Bwana Mungu wenu. Basi kusanyiko lote likaitika haleluya. Akarudia tena, muhimidi Bwana Mungu wenu. Watu wote wakaazimia mmoja, amen. Daudi akarudia tena, muhimidi Bwana Mungu wenu. Uma ukasema amen. Bwana Mungu wa baba zenu mumuhimidi. Muhimidi Bwana Mungu wa baba zenu muhimidi. Nyesi wa Yahudi, nyesi kizeni. Walipoambia wa muhimidi watu wote, uwepo wa Bwana ulikuwepo. Utisho wa Bwana ulionekana. Wale mashujaa wote wa nchi ile walikwenda kifudifudi, wakasujudu mbele ya Bwana Mungu wao. Mfalme naye akasujudu. Pakawa kimya. Wastahiki wamesujudu. Mtetemo wa mawingu kwa mbali ulisikika. Katika jina la Yesu aliye hai, ili kuwasaidia watu hawa na akili. Baada ya haya wakala, wakachinja ng'ombe, wakachinja mbuzi. Siku ya kwanza ng'ombe zikaanguka, wakala. Siku ya pili wampata kiongozi mpya Selemani. Siku ya tatu walikula, wakanywa mbele za Bwana siku ile kwa furaha kuu, na kisha wakamsimika Selemani kwa kiongozi mpya wa taifa lao. Wakamtawa Selemani mwana wa Daudi mara ya pili. Mwana walimsimika mara ya kwanza, double anointing, upako mara mbili, tano kwa tano, mwaka wa viwango, mwaka wa viwango kwenda kama tai, katika jina la Yesu aliye hai, double double, mwaka wa mavuno. Wakamsimika tena na tena, tena na tena, katika jina la Yesu aliye hai. Shetani akinyang'anya skudo, Mungu atanipa prado. Akichukua prado, Mungu atanipa lenji. Akichukua lenji, Mungu atanipa fiete. Akichukua fiete, yeyoyo hata mamle, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Sana sana wewe. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Ile mirija ya ndani ya uelewa. Kuelewa kutembea na Mungu, hiyo mirija ifunguke. Ifunguke. Hiyo mirija ikifunguliwa, yo yo yo, nyumba hii, utukufu wa nyumba hii wa pili utazidi wa kwanza. Utazidi wa kwanza. Ndipo Selemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana, awe mfalme mbadala wa Daudi babaye. Akafanikiwa nao. Israeli wote wakamtii. Umelia sana, umehangaika sana Mr. Paulo, lakini sasa mwalimu anasema kaa uketi, kula kunywa hata kusaza. Siku zinakuja ambapo hamtalia tena. Siku zinakuja ambapo hamtaomboleza tena.
utakaa, utapumzika, utakuja na Fanta wewe ambayo haina riba ya sako, sisi yako mwenyewe umenunua mwenyewe katika jina la Yesu aliye hayo mzopoko mambo lini, nasema wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo. Kwa Daudi Selemani ametenda hayo, Mungu alimtukuza. Mungu akamtukuza. Hii walokole wajuagi, jishushe, usijiinue. Ukijiinua Mungu hawezi kutukuza. Sia mpaka nimefika make Mungu ameona unyenyekevu wangu. Mungu atukuzwe wenye kiburi. Mungu akamtukuza Selemani. Mungu akamtukuza Selemani. Selemani akatukuzwa. Watu wakimwona Selemani wanaona nuru za kimasia, wanaona mafuta ya Roho Mtakatifu, wanaona nguvu ya Mungu iko juu yake. Wakitazama kuku anazofuga Selemani zimenawiri, maana anayeziminia maji ni mteule, ni mpoko wa mafuta, katika jina la Yesu aliye hai. Yupo Bwana. Mungu yupo. Ila Mungu ni wa mipango. Na kule ndani hata kama kuna machungu, wanasikia amani tu. Hata kama mambo si sawa sawa, wanasikia amani. Kitu kinasema endelea. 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 Anasema Mungu akamtukuza Selemani. Mungu akamtukuza Selemani. Mungu akamtukuza Selemani. Bwana akatenda. Mwaipungu. Bwana atakutukuza. Bwana atatenda. Hata misho ya dunia katika jina la Yesu aliye hai. Shetani alfajiri anaomba po kwa mzoo pako, vita tusimamishe kidogo nipumzike. Naambia ukitaka vita nisimamishe, weka silaha chini. Weka silaha chini. Sintaanza mimi kuweka silaha chini, ataanza yeye. Yeye ndo ataomba po kwamba mzoo pako, ah, mimi nifikiwe nguvu ya soda. Hii siku ya saba unasema tu moto, achilia na ukemea na kuagiza, mimi nifikiwe nguvu ya soda. Kumbe mmaanisha sasa mzoo pako, siweka silaha chini. Naambia anza wewe. Hata alipe senti ya mwisho. Alimtukuza mno. Biblia nasema sio kidogo, mno. Alimtukuza mno. Machoni pa Israeli wote, sio chumbani, sio. Alimtukuza mno machoni pa Israeli wote. Ya unatukuzwa, nyota inang'aa, mpaka shetani anaona kidimdimu, anaulizwa shetani, huyo nani? Huyo sio mambo. Ah, sioni vizuri. Ile nyota linang'aa namna hii, huyo si mambo, sioni. Sauti ya miguu ni kama ya kwake, lakini simuoni vizuri. Nyota lile, lile linyota lile baka lina mkela, hata kiamu kulizuia lina mishale kama umeme. Asa ili nyota lizuiriki hili, katika jina la Yesu aliye hai. Sema napokea. Sema napokea. Sema.
injili ya mzee wa upako. Hiyo ndio injili ya mzee wa upako. Hiyo ndio injili ya mzee wa upako. Huo ndio ujumbe Mungu alimpa mzee wa upako tangu toto wake. Kwa Mungu atakutukuza mno. Wewe ndio nimeweza kusema maandiko yanasema akampa fahari, sio tu kumtukuza, akampa fahari, tena fahari ya kifalme. Na alimpa fahari ya kifalme kupita wafalme wote. Waliokuwepo kabla yake katika Israeli. Nikubadilisha mawazo tu. Na kuchukua taswira hii inayosema hapa. Kwa Mungu nisaidie jamani. Haya mambo naongea mzo upako kama sio size yangu. Sema haya mambo ndio size yangu. Mungu nifinyange upya. Alimpa fahari ya kifalme kuliko wafalme wote. Daudi akamkabidhi mwanae Sulemani utawala ule. Daudi alitawala juu ya Israeli, alitawala miaka 40. Miaka 7 aliongoza nchi toke Hebron. Miaka 33 aliongoza nchi kutoka Yerusalemu. Daudi akafa. Daudi alikufa mwenye umri mwema sana. Daudi alikufa hali ameshiba siku. Alikufa akiwa mtu mwenye mali nyingi sana. Daudi alikufa akiwa bado mtu mwenye heshima kubwa. Na mwanae Sulemani alimiliki badala yake. Alikufa ameshiba siku, mwenye heshima nyingi, mwenye mali tele, na alihakikisha mtoto wake Sulemani anamiliki. Anamiliki. Milikisha watoto wako nchi hii. Kwa kununua mashamba Kilosa, kununua mashamba ya pamba Mwanza kama inawezekana, kununua mashamba ya Mkongwe Tanga, Mkonge Tanga. Milikisha watoto wako nchi hii. Ndio. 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 Kwa kuwapa elimu. Usikubali watoto wako wawe daraja la tatu. Pambana watoto wako wawe daraja la kwanza katikati ya Watanzania. Habari za Daudi mfalme. Mwanzo na mwisho wake. Angalia zimeandikwa katika tarehe ya Samueli muonaji. Samueli muonaji. Mtu anayeona haweki ilizi kwa nyumba za waumini wake, akasema Mungu anaonyesha kuna uchawi. Huu ni uhuni. Samueli alikuwa muonaji. Muonaji hapangi kiwango cha kumuona ofisini kwake. Kama ana nafasi aseme sina nafasi. Lakini asikwambie bila 200,000 huwezi kuniona. Haiko vile. Haiko vile. Katika tarehe ya Nathan nabii na katika tarehe ya Gadi muonaji, Biblia inataka ushahidi, nataja watu. Soma mambo ya Sauli, Samueli. Soma kitabu cha Nathan na Gadi muonaji. Pamoja na kutawala kwake kote, nguvu zake nazo alikuwa nazo, zile zamani nazo. Zilizompata alikuwa nazo, na Israeli wote na ufalme wote walikuwa na nguvu zake Daudi, zile za ujana wake zilibaki juu ya nchi yake. Ndio maana wiki ya kesho kutwa, ya kesho
tunakwenda vyao vingine katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Asante kunisikiliza na Mungu akubariki sana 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 sana. Fuatilia vipindi vya Mzee wa Upako kupitia YouTube channel yake Mzee wa Upako TZ. Natujua sanamu atuabudu na Mungu wetu anaweza kutuokoa. Waacheni wapo wasikafua. Nie mwende mkaubiri habari njema mbele watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kurasa zake za mitandao kijamii Instagram @mzeewaupako_TZ, Facebook Antonio Lusekelo au Mzee wa Upako TZ. Kaina mbele za Mfuatilie sasa Mzee wa Upako kupitia YouTube, Instagram na Facebook. Watashindana lakini hawatashinda. Kipindi cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na watu wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754 60 60 82. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni. Manaimu, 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 Manaimu,
mzee wa upako, katapila ama transformer. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia luninga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa kwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la mchungaji Anthony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Anthony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara yendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni interchange. Kita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Anthony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo. Huduma ya usafiri inapatikana hadi kanisani kwa mzee wa upako. Huduma hii inapatikana kesho Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kuhudhuria maajabu ya Bwana mzee Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote na makabila yote na dini zote.